Mgomo wa madaktari nchini umeingia siku ya tisa hii leo baada ya mkutano baina ya wawakilishi wa muungano wa madaktari KMPDU na serikali kutozaa matunda. Mkutano huo uliongozwa na mkuu wa watumishi wa umma nchini Anthony Mushiri haukuridhia matakwa ya madaktari. Muungano huo sasa unamtaka waziri wa afya Suzana Humicha kujiuzulu baada ya kushindwa kuangazia matakwa yao. Baada ya mazungumzo kati ya muungano wa madaktari na serikali kutafuta suluhu ya kudumu kwa mgomo wa madaktari unaoendelea kugonga mwamba, mamia ya wahudumu wa afya walifululiza hadi makao makuu ya Wizara ya Afya hapa jijini Nairobi kuonyesha ghadhabu yao kupitia maandamano ya kitaifa yanayoingia siku ya tisa hii leo, ujumbe ukiwa ni moja tu. Wakiwa wamebeba mabango, muungano huo unataka serikali kuangazia matakwa yao yakiwemo kuajiri madaktari zaidi, ikiwemo kuwapa ajira madaktari wanagenzi, mshahara bora, kuwapa likizo ya masomo, bima ya afya na kulipiwa masomo ya juu. Hata hivyo, waziri wa afya Suzana Humicha ameonekana kukaa ngumu na kushikilia msimamo kuwa kama wizara hawana fedha za kuajiri madaktari zaidi, kwani itagharimu wizara yake takriban shilingi bilioni 4.9. Madaktari wakiapa liwe liwalo, wataendelea na mgomo wao hadi wakati ambapo serikali itaangazia matakwa yao. Wapiganapo fahari wawili, siku zote nyasi ndio umia, huku vuta ni kuvute baina ya serikali na madaktari ikiendelea. Hali ya afya nchini inazidi kudorora, wagonjwa wakilazimika kutegemea utu na ukarimu wa hudumu wa afya wachache wa kuwahudumia, huku wengine wakikosa budi hila kurejea nyumbani bila kuhudumiwa. Well, most private hospitals are open and they're taking care of patients. I wouldn't say that we've seen a decrease. We have actually seen a little bit of an increase because patients who are not able to access the public facilities are able to come to us. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.